Yo. Ugaling naman na sukuma, baby ni Shanda. Cause I know that's what you like. Today is Zaru's birthday. So he decided to come a celebration our toy and to also give back to the community. Wagato anamkaribisha. Ah, saseni. Popo? Mimi ndio Arubu. Kila mtu hapa ako na story yake, kuna anatoka. Sisi wote si hatukutoka maisha poa sana. Lakini tuna believe yani Mungu akikubariki na mbili, na gawio ya mwenzako moja tunaendelea sana. Happy new year. Sio ugali. Kwanza hata kabla wanzi kitu yote kitu kingine ni jitambue usipojitambua hakuna mtu atakutambua.